Mvua inaendelea kuonekana kunyesha mwasemu nyingi za nchi yetu, na vumbi kuendelea kuonekana mwasemu za kwenye kuzunguka ziwa la Victoria mjini Kampala na sehemu nyingine. Habari za jioni. Ninafurahi kuwa nasi kwa muda huyu wa utabiri wa hali hewa kutoka mwa mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hali hewa pamoja na Television UBC, na mimi Makumbi Obadi, mtangazaji wako wa hali hewa la leo. Ripota kuendelea kutoka mwasemu za nchi yetu muda wa asubuhi ilikuwa ya mvua kunyesha na kuwa 11.4, mwasemu zile kwenye soti ya kuwa ya 7.8, masemu za Arua 3.6 ile Masinde, lakini sehemu nyingine kama ile Mbalala pamoja na Kasese mvua ilikuwa ya lasharasha sana. Kuangalia sanamu za satellite ambazo zilipigwa masemu za nchi yetu muda asubuhi, tikuwa na mawingu kwa katikati mwa ziwa la Victoria pamoja na sehemu nyingi za kwenye magharibi, lakini sehemu nyingine kama ile kwenye mashariki ilikuwa jua kuendelea kuchomoza sana. Munde wa asili haya mawingu iliongezekana sana masemu za kwenye magharibi la nchi yetu, lakini sehemu nyingine iliendelea kuwa jua kuchomoza. Kwa nini mambo hiyo ilikuwaje? Ilikuwa kwa sababu asinikizo za juu kutoka ile kusini mwa Afrika kusopepa pamoja na vumbi kuja kufika mwa sehemu za nchi yetu, na vumbi kuendelea kuonekana mwa sehemu za kwenye kuzunguka za Victoria. Lakini sinikizo za juu kutoka ile mwesendena zinaendelea kupungua kwa nguvu na mkana mvua kuteremka sana kusudia kufika mwa sehemu za kwenye nchi yetu, na mvua la shasha kuendelea na kuonekana. Hebu tuangalie kesho asubuhi hali hiyo itakuwaje. Itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu mwa sehemu nyingi za nchi yetu, lakini sehemu nyingine kama ile kwenye mashariki pamoja na kwenye kuzunguka za Victoria itakuwa mvua la shasha kwenye na kuonekana. Muda wa asili itakuwa mvua kunyesha pamoja na hadi mwa sehemu za kwenye magharibi la nchi yetu, kaskazini kuendelea kutemuka kufika mwa sehemu za kwenye mashariki. Haila joto itakuwa la 29 mwa sehemu nyingi za nchi yetu, lakini sehemu za kwenye ile kaskazini na mashariki itakuwa 30 na kuwa 27 ile kwenye kuzunguka ziwa la Victoria, lakini kwenye kufika kwenye vizua vya Kabale itakuwa 26. Hebu tuangalie wasafiri wa miji kadhaa Afrika pamoja na wasafiri wa miji kadhaa duniani. Itakuwa mvua kunyesha pamoja na miji ile kama Lagos, Addis Ababa, Nairobi pamoja na ile New Delhi. Sehemu nyingine kama ile Dubai itakuwa jua kuchomoza sana na joto kuwa juu na kuwa 43. Kwenye sehemu za kwenye Moscow inaendelea kuwa joto la 23 na mawingu kuwa mengi sana. Lakini kwenye Washington DC inaendelea kuwa jua kuchomoza sana na joto kuwa 35. Mimi nasema asante. Sikutaka kupata mambo mengine kutoka mwa mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hali hewa, kwa sababu sikapata kwenye mtandao ambao unaonekana hapa. Tuonane kesho. Mungu akubariki.